Karibu katika Shamba Shape Up. Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii. Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi. Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao. Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu, huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi. Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima kwenye safari ya Shamba Shape Up. Shamba Shape Up imetembelea maeneo mengi ya ukanda huu. Kenya, Uganda. Welcome to Shamba Shape Up Uganda. Na Zambia. Welcome to Munda Makeover. Kufuga mifugo kwa ajili ya maziwa, nyama, mayai na kadhalika kunaweza kuwa biashara nzuri yenye faida sana. Lakini unahitaji kupanga kwa makini na kufuata mwongozo uliopendekezwa ili kupata pesa nzuri. Katika kipindi cha leo tutaona baadhi ya mapendekezo ya kufuata ili kufanya biashara yako ifanikiwe. Cha kwanza na muhimu sana ni chakula au lishe. Mvua zaidi tulizozipata zimeleta malisho ya kutosha kwa wingi kwa ajili ya ng'ombe wetu. Inamaanisha ng'ombe wenye afya ambao wanazalisha maziwa vema. Lakini kwa sababu ya hali ya hewa isiyotabirika tunayoshuhudia, mkulima mwenye busara anapaswa pia kufikiria kuhusu kuhifadhi lishe ili atumie msimu wa kiangazi. Kama unavyojua, katika msimu wa kiangazi bei ya maziwa itaenda juu, na ukitengeneza silage na hay ili kuendelesha kulisha ng'ombe wako, utaendelea kupata uzalishaji wa maziwa ule ule. Hii inamaanisha unaweza kutarajia matokeo mazuri. Katika vipindi vilivyopita, tumeona mbinu unavyoweza kutumia kuhifadhi malisho yako kwa kutengeneza silage. Hebu basi tuangalie mbinu nyingine unayoweza kutumia kuhifadhia malisho yako kwa kutengeneza hay. Kwa hili, hebu tuende kaunti ya Machakos. Tumtembelee mfugaji wa ng'ombe wa maziwa, Elizabeth. Kufuga ng'ombe wa maziwa kunaweza kuwa na changamoto zake. Inahuzunisha, ilibidi Elizabeth auze ng'ombe wake kwa sababu hakuwa na malisho ya kutosha kuwalisha. Kuanzia hapo amepanda nyasi za boma roots kwa ajili ya madume wake wawili. Lakini ana wasiwasi malisho hayatatosha kwa ajili ya kufuga ng'ombe wa maziwa tena. Tumemwalika Jesse Kagai kutoka Idri, taasisi ya kimataifa ya utafiti wa mifugo, kuja kumfundisha Elizabeth jinsi ya kutengeneza hay ili aweke tena ng'ombe wa maziwa. Elizabeth hapo awali aliniambia kwamba ulikuwa na ng'ombe wengi. Kipi kikatendeka? Pila umesema nilikuwa na ng'ombe na silikuwa mingi, na kwa sababu ya hali ya anga vile imebadilika, sikawa kubwa, nikawa sina chakula ya kutosha ya hizo ng'ombe. Nikaenda nikasiusa na nikanunua zingine doko ambazo naweza pata chakula yake. Hilo ni changamoto ambalo liko na wakulima wengi. Ndio maana tunasisitiza umuhimu wa kuweka chakula, kuhifadhi chakula, ndio uweze kulisha hichi chakula wakati ambapo kutakuwa na kiangazi. Kuna njia ngapi za kutengeneza lishe ili mkulima atumie wakati hali ya hewa inabadilika? Kuna njia mbili sana sana huwa tunatumia kuhifadhi lishe. Moja ni silage na ingine pia unaweza tengeneza hay. Sababu kubwa ya kutengeneza hay ni kuhifadhi chakula ndio ulishe wakati wa kiangazi. Hiyo ni sababu moja. Na sababu ingine pia ni wakati kuna mvua mzuri, hiyo nyasi huwa inakuwa haraka sana. Juu ya inakuwa haraka, ingine itapita kiwango. Utapata ile nutrients ama zile madini pia zimeshuka. Na pia utapata kitu inaitwa fiber, imeenda juu sana. So ni kumaanisha hiyo mmea wako ama hiyo nyasi haitasaidia ng'ombe, haitakuwa kwa manufaa kwa ng'ombe kama vile ungependa. Kwa hivyo tunataka pia tuivune tuieke, alafu pia tuache ile iko kwa shamba bado iendelee kukua tena. Bado tupeleka hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza nyasi ya hay ili mkulima wetu hapa Elizabeth na wakulima wale wengine ambao hawajaitengeneza hay wajue kabisa vile watakavyofanya. Zile muhimu zaidi ni hatua tatu. Ni kuna hatua ya kuvuna, kuna hatua ya kukausha, na kuna hatua sasa ya kutengeneza hay yenyewe. Kumbuka kuvuna nyasi zako wakati nusu ya nyasi zako shambani zimetoa maua. Maua yana muonekano huu. Katika wakati huu yamekomaa na yana virutubisho vingi ambavyo ni muhimu kwa ng'ombe. Unaweza kuchanganya nyasi zako na jamii ya kunde kutengeneza hay za kiwango bora. Jambo la pili ni hali ya anga. Muhimu sana. So lazima kukue kuna jua, hakuna unyevunyevu, ndio uweze kukausha ile nyasi yako anaisikuwe na maji. Kwa hivyo ukishaangalia hizo vitu zote, so utaenda pale uvune nyasi, na ukivuna unawacha tu huko kwa shamba. Na kulingana na hali ya hewa unaweza acha siku 2 ama siku 3. Usiwekelee ikue vikudi. Sababu tunataka hewa ingie kwa hiyo nyasi, iweze kukausha hiyo nyasi. Wakati umeacha hivyo, katika kila baada ya masaa 3 hivi, unafaa ukuje unageuza hiyo nyasi yako. Unapindua hiyo nyasi yako baada ya kila masaa 3. Na ukifanya hivyo huu mmea wako utakauka polepole ama vizuri bado ikiwa green, na itakuwa imehifadhi zile madini zake. Siku 2 mpaka siku 3 kulingana na hali ya anga. Sasa ndio unaenda hiyo hatua nyingine. Tengeneza kisanduku ukitumia vifaa vinavyopatikana kwa urahisi. Ukubwa wa sentimita 75 kwa 50 kwa 40. Kisha weka kamba 2 kama hivi. Anza kujaza nyasi hatua kwa hatua, huku ukifinya na kuongeza mpaka ijae kabisa kwenye kisanduku. Kisha funga kamba na kaza kabisa. Halafu nyanyua. Hay yako iko tayari. Nilikuwa nyuma kiasi kwa sababu hata siku moja sikutengeneza hay, lakini mtaalamu alinisaidia sana kwa sababu nimejua ni nyasi gani ambayo inastahili na ni nzuri kabisa kwa kutengeneza hay. Nyasi kavu ya hay pia inaweza kutengenezwa kwa kifungo kama hivi, haswa ikiwa una kipande kikubwa cha ardhi. Baada ya kuwa tayari, hifadhi nyasi zako kwenye banda ili zisiloe au kupata jua nyingi. Pia hakikisha zimenyanyuliwa kutoka ardhini mbali na panya na wavamizi wengine. Kwa njia hii unahakikishiwa lishe bora ya ng'ombe wako kwa mwaka mzima. Kumbuka wakulima, mbali na nyasi kavu ya hay, ng'ombe wanahitaji mulo kamili ambayo ina protini, madini na maji safi. Lakini kitu gani kingine unachohitaji kufanya ili kuhakikisha mifugo wako wanabaki na afya? Hebu basi tujiunge na Bwana Kozi na Kachenana huko Zambia. Leo tuko Chibombo kwa wakati Zambia na tunamtembelea Moton Himagamba. Shamba la Moton lina ukubwa wa ekari 34 na ana ng'ombe kwa ajili ya uzalishaji wa nyama. Nyama ni chakula kuu kwa Wanazambia wengi, na tayari kuna hamu ya kutosha kuila bidhaa hii. Lakini je, ni rahisi kuipata kutoka shambani hadi kwenye sahani yako? Kumsaidia Moton kuelewa vyema, yuko hapa Motinta Mulokoka kutoka Agrisab. Nitahitaji nini kuanza kuwa mfugaji bora wa ng'ombe? Kwanza kabisa unahitaji eneo kubwa ili kusaidia na unapoweza kufuga wanyama wako. Kweli kabisa. Ni changamoto gani ambazo naweza kuzipata? Kutegemea na eneo uliopo, kuna baadhi ya magonjwa ambayo yameenea katika eneo hilo. Hivyo, hii ni changamoto moja. Hivyo Bwana Norton, je, ni magonjwa gani ambayo umekuwa ukikumbana nayo kwenye mifugo wako? Ni ugonjwa wa kwato na mdomo na anaplasmosis. Hayo ndio magonjwa makubwa katika eneo hili. Je, kitu gani tunaweza kuangalia kukinga baadhi ya haya magonjwa na wadudu kutoathiri mifugo yetu? Kama anaplasmosis na ugonjwa wa kwato na midomo alivyoutaja, njia bora ya kusaidia kukinga ugonjwa huo ni kwa kudhibiti kupe, ambapo ni aidha kwa kuogesha au kupuliza mifugo wetu mara kwa mara ukitumia viua kupe. Tunapulizia dawa, ila tatizo ni aina ya kupe. Matokeo yake ni kwamba muda mwingine unapulizia mifugo dawa, lakini kupe bado tu wako hawaishi. Hivyo madawa ya majosho mengi sokoni yanaweza kukabili kupe wengi. Ni muhimu unapogundua kupe hawadondoki na kufa, ubadilishe josho lako kwa dawa tofauti. Viungo vinavyofanya kazi katika josho ndiyo cha muhimu. Aha. Hivyo ukingamano inaweza kuwa changamoto kweli. Kutumia sana dawa aina moja kupulizia kunaweza kufanya kupe wawe na ukingani. Hivyo tunahitaji kuelewa ni nini cha kubadilisha kuendana na matokeo tunayopata kutokana na kupulizia dawa na majosho. Vizuri sana. Tupe ushauri zaidi. Mbali na kudhibiti vimelea vya nje, kuna kudhibiti vimelea vya ndani. Hawa sasa ni minyoo. Tunashauri kwamba uwape dawa ya minyoo mifugo wako angalau kila baada ya miezi mitatu. Mutinta, nina uhakika unaweza kukubaliana nami kwamba Bwana Himagamba anafuga ng'ombe wazuri sana. Kwa sababu hii, wanaonekana wenye afya bora. Je, ni vitu gani unaweza kupendekeza kwa ajili yake ambayo atahitaji kujaza kwa kudumisha na kusimamia hawa ng'ombe? Tafadhali tupe maarifa zaidi. Katika vitu vichache nitakavyoshauri kwamba afanyie kazi ni kwenye kinyweo cha maji. Aviongeze viwe vingi zaidi ili mifugo wote wapate nafasi ya kutosha ya kunywa maji kwa wakati mmoja, ili wasishindane au kusubiriana kunywa maji. Asante sana Mutinta kwa kujiunga nasi hapa siku ya leo na kutufundisha moja au mawili kuhusu ng'ombe. Unavyomhudumia vyema ng'ombe wako ndio unapunguza hatari ya hasara, na pia ukisimamia vyema ng'ombe wako inamaanisha watakuwa na afya bora na utapata faida zaidi sokoni. Umeongea vizuri sana Kozi. Na hii sio tu kwa ajili ya ng'ombe, lakini kwa ajili ya mifugo wengine katika shamba. Tujifunze mengi zaidi baada ya mapumziko. Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Leo tunazungumzia yote kuhusu mifugo wenye afya shambani. Tumeona jinsi ya kufanya ng'ombe wako wawe na afya na kuzalisha. Katika awamu hii, tutajifunza jinsi ya kufuga wanyama wengine katika shamba lako wakiwa na afya na raha pia. Lakini kwanza, hebu tuone ni nini tunachotarajia katika hali ya hewa kwa wiki ijayo. Karibu katika Shamba Shape Up, habari za hali ya hewa na kilimo kwa ajili ya Kenya. Katika wiki ijayo, tunatarajia mvua kidogo Kenya nzima. Kaunti za kaskazini, mashariki ya juu na chini zitapata mvua kidogo sana, chini ya milimita 5 wiki nzima. Hii mvua itanyesha Marsabit, Isiolo, Mandera, Wajia, Kitui, Makueni na Kajiado. Meru, Tharaka na maeneo ya chini ya Garissa yatapata mvua ya hadi milimita 15 kiujumla katika wiki. Kaunti za pwani zitapata mvua kidogo hadi milimita 15 katika wiki. Hii inajumuisha Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale. Maeneo mengi ya Tana River na Taita Taveta yatapata mvua kidogo sana, chini ya milimita 5. Katikati mwa Kenya vilevile kutapatikana mvua kidogo ya hadi milimita 15 wiki nzima. Hii itanyesha katika kaunti za Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga na Moranga. Embu vilevile Nairobi na Kiambu zitapata mvua kidogo, chini ya milimita 5. Laikipia inatarajia mvua ya hadi milimita 50 kwa ujumla. Kaskazini, katikati na kusini mwa bonde la Ufa kutapata mvua ya wastani ya hadi milimita 50 katika wiki. Hii itanyesha Turkana, Pokot Magharibi, Marakwet, Baringo na Samburu. Trans Nzoia, Uasin Gishu, Nandi, Kericho, Nakuru hadi Narok zitapata mvua ya hadi milimita 25. Maeneo ya magharibi na Nyanza yatapata mvua kidogo ya hadi milimita 15 katika wiki. Hii itanyesha Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga, Siaya, Kisumu, Homa Bay, Nyamira na Kisii. Mkulima, kagua shamba lako kwa ajili ya magonjwa ya kuvu kama blight ambayo yanatokea sana misimu ya baridi, na uyadhibiti na viwakuvu zilizopendekezwa mara tu unapoyaona. Hii ni kawaida kwa kilimo cha bustani kama vile cha mboga na matunda, nyanya, maharage, viazi na mazao ya biashara kama kahawa. Kwa utabiri wa hali ya hewa wa kina kwa ajili ya eneo lako na dondoo zaidi, wasiliana na Aishamba. Piga simu nambari 0711 082 606. Tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo. Ureshaji wetu unaofuatia unatupeleka Uganda. ili kukutana na Agi na Frog. Karibu katika Shamba Shape Up Uganda. Tunakutana na mkulima wetu na kijana wake katika sehemu maalum kabisa. Bwana Francis na Innocent, ni nini maalum sana katika eneo hili? Asante, karibuni. Hii ni nyumba ya kwanza ya matofali hapa Uganda. Unamaanisha Masaka? Ka 1893. Kweli? Tuko kijiji cha Kakunyu ndani ya Masaka na tumemtembelea Francis Semakule na kijana wake Innocent. Francis anapenda kuku wake sana na alikuwa na kuku 200 hadi hapo ugonjwa unaojulikana kama gumboro ulipowaua kama wote. Amebakia na kuku 50 tu wa mayai, lakini anadhamiria kupata zaidi. Hivyo tumemleta mtaalamu Michael Omol kutoka CKL Africa kumpa ushauri kuhusu usafi katika banda la kuku, haswa baada ya janga kumpata. Nauliza, hauna dawa ya kuwa viini hapa? Hapa ndio ambapo kuku wanakaa? Ndio. Unahisi harufu inayotoka? Hiyo harufu ni kali. Yenyewe tunahitaji hewa safi hapa ndani. Unasema takriban kuku 50, sio? Ndio. Nadhani wameenea vizuri sana. Na ni sawa, lakini tatizo kuu ni kuwa hakuna hewa ya kutosha hapa ndani. Sijui unapanga kufanya nini? Tayari nimefikiria kuyapeleka kwenye kibanda kingine. Ebu nione hicho chumba. Vizuri, niko na banda lingine. Ndiyo hii hapa. Ingieni mjione. Vizuri. Vizuri. Hili ndilo banda jipya. Hii ni bora zaidi. Unasikiaje hewa ilivyo hapa? Banda lina muonekano mzuri sana, lakini kitu cha kwanza kuanzia ni kwamba tumeingia hapa na hakuna kiwaviini mlangoni. Kwa hivyo turudi? Ninamaanisha ebu tuanzie hapa, sio? Kama nilivyosema, tunaenda kuwa na kiosha miguu hapa. Tunaweza kutengeneza cha kawaida tu kwa sasa. Tupate tu kabesheni hivi na tunakakata nusu. Na sasa hii sponge tutaitumia kwa sasa kama kiosha miguu chetu kwa siku ya leo, sio? Tunaenda kuweka dawa ya kuua viini. Kwa leo tunapendekeza Cupicide kama dawa ya kuua viini hapa. La muhimu sana, na muda wote uwe na nguo za kujikinga, kwa sababu madawa yanaweza kuchoma ngozi yako. Yana madhara. Na kisha tutapima mililita 100 za hii Cupicide ndani ya lita 10 za maji. Sawa. Daima hakikisha kwamba kila unapoingia ndani ya banda la kuku unatibu miguu yako vizuri. Sasa hii sponge inakusaidia kuepuka uharibifu mwingi. Unafanya hivyo unapoingia ndani ya banda la kuku, sawa? Na kila unapotoka nje unapaswa kufanya hivyo tena. Tunaweza kubadilisha mchanganyiko huu mara ngapi? Kwa hakika unapaswa kukaa kwa wiki 2 kabla ya kubadilisha. Lakini sana sana itategemea kiasi cha uchafuzi. Unaweza kuchagua kufanya kila wiki, lakini inafanya vizuri kwa siku 14. Sehemu ya pili, kama mzee alivyosema, tulikuwa na tatizo kwenye kuku. Na sasa tunataka kuhakikisha kwamba ugonjwa umeondoshwa kabisa. Sawa? Unaweza kusafisha, na sasa tunataka kuleta maranda mapya. Unatakiwa kuleta viota vipya kwa ajili ya kuku wa kutaga mayai. Tunahitajika kupiga dawa maeneo yote. Na tunaenda kutumia mchanganyiko ule ule wa Cupicide katika pump. Tunapuliza banda pamoja na maranda kuhakikisha inafanya kazi vyema na kuhakikisha kwamba magonjwa yamedhibitiwa vyema katika banda la kuku. Kitu cha muhimu sana unahitaji kujua ni kuku wangapi wataweza kutoshea katika banda hili. Kwa kuku wanaotaga katika maranda mengi, tunapendekeza uwe na kuku 6 au 7 hivi kwa kila mita mraba. Kwa vile tushamalizana na banda, sasa unajua hauhitaji kuweka kuku wengi katika sehemu moja, kwa sababu watajikusanya pamoja na kusongamana sana. Kisha kuna tatizo la kudonana au kulana wenyewe kwa wenyewe, na si vizuri. Pia unapata ushindani wa chakula, mwangaza na hata ushindani wa maji. Kisha utakuwa na kuku ambao hawafanyi vyema, wengine wanaofanya vyema na si vizuri. Jambo jingine unalofaa kutilia maanani katika banda la kuku ni mzunguko wa hewa safi ya kutosha. Kunapokuwa na hewa sumu ya amonia kwa wingi, kuku wanaugua magonjwa mengi ya njia ya kupumua. Itafanya mfugaji apate gharama zaidi za kwenda kununua dawa ya kutibu kuku. Kwa hivyo, tunahitaji kujua kuku wetu 50 wanaweza kutoshea vizuri humu ndani. Kwa vile tushatibu banda jipya la kuku na tunakiosha miguu, ni muda wa kuwarudisha kuku ndani. Asante Frob na Agi. Usafi mzuri na kuacha nafasi vizuri kwa ajili ya kuku wako ni kitu cha muhimu ajili ya ukuaji wao na pia starehe. Pia ni muhimu sana kufuata ratiba ya chanjo ili uweze kuwalinda kuku wako kutokana na magonjwa kama vile Marex, kideri, mafua na gumboro. Hadi mwingine wa ufugaji ambao wakulima wamekupatia ni ufugaji wa nguruwe. Wao pia wanahitaji uangalizi mzuri kama unataka kupata pesa nzuri kutokana nao. Kujifunza zaidi kuhusu hili, hebu turudi Kenya na tuende katika kaunti ya Embu kukutana na mfugaji wa nguruwe, Charles. Nguruwe wanaweza kuwa biashara yenye faida wakifanyiwa kazi kwa usahihi. Hebu tuone Ignatius anafikiria nini. Bwana Ignatius, naona umefika hapa. Charles, hebu tuelezee ukulima wa nguruwe ulianza siku gani? Mwaka huu mwanzo. Hii ndio mara yako ya kwanza? Kabisa. Bwana Charles, ni nini ilikuhimiza uanze kulisha nguruwe ilhali kuna ukulima mwingine wa wanyama ambao ungefanya? Nguruwe unapompa chakula anakuwa haraka ukilinganisha na wanyama wengine. Na pia faida yake iko juu kwa sababu unazifuga kwa muda mfupi na zinatoa pesa mingi. Bwana mtaalamu, bila shaka umekagua. Sasa umejionea yapi? Tuambie. Kwanza ni vizuri umetengeneza nyumba ya nguruwe mbali na nyumba ya kuishi na mahali nguruwe watasumbuliwa na watu wakuja kukutembelea ama wageni. Pili, naona umeinua sakafu iko mahali juu. Maji ya mvua ikitoka huko juu ikipita haiwezi ikaingia ndani ya nyumba ya nguruwe. Pia paa, naona umeweka paa ngumu, maji ya mvua iwezi ikaingia ndani. Na pia hiyo paa naona imeegemea upande wa chini. Kwa hivyo unakuta kukinyesha maji inaweza ikaenda chini. Haya basi tuzungumzie ni wapi tunaweza rekebisha. Paa tunahimiza ukute imetoka mbele ya nyumba, upande na upande, na pia ile upande ya nyuma. Ndio ukute ile wakati kuko na mvua maji yaingie ndani na kusumbua nguruwe hapo ndani. Naona hao nguruwe pia si wasafi kabisa, kwa hivyo hapo ningetamani angalie. Shida ile iko ya uchafu ni kuwa hapo ndipo magonjwa yanaanza kutoka. Nataraji kupanua ulishaji wa nguruwe na ndo nipate faida mingi. Ununuaji wa lishe bora kwa ajili ya nguruwe ni uwekezaji ambao unalipa zaidi ukija kuuza, kwani wanakuwa kwa haraka sana. Lishe ya kwanza ambayo tunatengeneza inaitwa peak pellets, ambayo inapaswa kupewa nguruwe baada ya siku 7 kuzaliwa hadi wiki 8. Nayo hii lishe naiona iko in form of pellets. Hii inasaidia tumbo ya nguruwe kuweza kukua haraka. Ndio ukute ile wakati ataacha kunyonya mama, amezoea kukula chakula ngumu. Na pia inasaidia nguruwe kukua haraka. Baada ya wiki 8 kuisha, tunahimiza ubadilishe polepole. Uweze kumpea nguruwe wako sow and winner meal. Unaona kuko na tofauti kati ya hiyo chakula na hii kwa hapa. Kwa hivyo hiyo kwa kimombo tunaita mash. Sow and winner meal inapaswa kupewa nguruwe baada ya wiki 8 mpaka afikishe kilo 60. Hii inasaidia nguruwe kukua haraka na ukute nguruwe ataweza kupata kilo za kutosha, na pia ile nyama ambayo atakuwa nayo ni mzuri na inapendeza ukipeleka nguruwe wako kwa soko. Sasa utampa nguruwe namna gani lishe hii? Tunahimiza sow and winner meal ichanganywe na maji kwa kilo moja ya hiki chakula. Uweze kuchanganya na lita 1 ya maji ndio uweze kupea nguruwe akule. Nguruwe wako akifikisha kilo 60 unapaswa kubadilisha polepole umpatie pig finisher meal. Na ni nini tofauti ya hii na hii? Sow and winner meal inasaidia nguruwe kukua haraka, lakini pig finisher meal nayo inafanya aweke kilo ndio ukimpeleka sokoni aweze kupatia faida. Kiwango cha lishe hii. Pig finisher meal tunahimiza mkulima ape nguruwe kilo 2.5 za pig finisher meal kila siku. Hii itaweza kufanya nguruwe akue haraka na akue tayari kwa muda kidogo wa miezi 6. Na inachanganywa na maji? Ni ukweli unapaswa kuinyeusha na maji kama vile tumeona kwa sow and winner. Kwa kila kilo 1 unaweka sehemu 1 lita 1 ya maji. Tunasema ratio ya 1 kwa 1. Na mkulima wetu akifuatilia hayo, matokeo itakuwa namna gani? Nguruwe wake kwa muda wa miezi 6 ataweza kuwa amepata zaidi ya kilo 70. Kurejelea, nguruwe hupitia vyakula vitatu tofauti kuanzia siku ya 7 hadi watakapokuwa tayari kuuzwa kwa takribani miezi 4.5. Anza kwa kumpa mwana nguruwe wako nusu kilo ya vidonge katika siku ya 7. Na utaongezea taratibu hii ili kufikia wanapofika umri wa wiki 8 wanakula kilo 1 kwa siku. Kuanzia umri wa wiki 8 mpe kilo 1 chakula cha sow and winner meal. Ongezea taratibu ili kwa miezi 4 wananguruwe wanakula kilo 2 za sow and winner. Wanapaswa kuwa na uzito wa kilo 60 kwa miezi 4. Kuanzia wakati huu na kuendelea, mpe kilo 2.5 ya mlo wa kumalizia wa finisher meal kwa nguruwe kwa siku. Nguruwe wako wanapaswa kuwa na kilo 70 wakati wa soko. Inamaanisha umri wa miezi 4.5. Wakati wa kubadilisha malisho, kila wakati changanya kidogo ya malisho ya awali na chakula kipya ili nguruwe apate uzoefu wa lishe. Jirani tutazoeana hivi. Hii makelele kwani unakufa huko nani? Nitauza hawa wote ng'ombe. Nitauza marigo tupu hapa. Una maana gani unauza ng'ombe? Maana patia mimi militabiri peke yake na wanakula kila wakati. Angalia tu unakula. Angalia kama ule ananishughulia pale. Na unawalisha nini hawa ng'ombe wako? Nyasi tu ya kawaida, kwani watakula nini? Haya, jirani. Uwezi kulisha ng'ombe nyasi peke yake. Wanahitaji chakula zaidi, tena chakula bora. Ah bana, hizi hoteli matakula hile nyasi mamepewa. Wanahitaji kukula vizuri. Kwanza hebu angalia, hii ni nini? Ng'ombe akianza kutoa manyoya hivi, inamaanisha kwamba anasumbuliwa na kupe. Baba nifanye nini? Nilikwambia kuhusu Aishamba. Wapigie simu wakusaidie. Haya, nitafanya hivyo. Wapigie Aishamba kwenye nambari 0711082606 ili kujisajili na kuuliza maswali yoyote. Kwa hivyo wakulima, nyumba mzuri, chakula cha kutosha, chanjo na usafi ni vitu muhimu sana vya kuzingatia ili kuhakikisha mifugo wako wana raha, afya na kuzalisha vyema. Ungana nasi wiki ijayo tukitembelea wakulima zaidi hapa katika Shamba Shape Up.